Hii na karibu ufuatilie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Naitwa Happiness Mpunza kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo katika pwani ya kaskazini unatarajiwa kuwa wastani wenye kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na huku katika maeneo ya pwani ya kusini mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika na Ziwa Victoria tunatarajia upepo kufika kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na katika hali ya mvua tunatarajia kuwa maeneo machache tu ambayo ni ya Ziwa Victoria pamoja na maeneo machache ya mwambao wa pwani ya kaskazini kuwa na viashiria vya mvua, na huku maeneo mengi yanatarajiwa kuendelea kuwa makavu. Na hivyo kupelekea utabiri wetu siku huu kuwa hali ya mawingu kiasi katika maeneo mengi nchini mwetu. Na hapo kesho tunatarajia kuwa katika maeneo machache ya mikoa ya Kagera pamoja na Mara tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua na ngurumo za radi. Na katika maeneo machache ya mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba tunatarajia vipindi vya mvua nyepesi. Na maeneo mengine ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa makavu na yenye vipindi virefu vya jua. Na sasa tuangalie matarajio ya hali ya hewa kwa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Na tumefika mwisho wa utabiri wetu kwa siku ya leo. Asante kwa kutazama.